Jina langu naitwa Jacqueline Ayo. Nimekuja hapa Kigamboni kwa swala kubwa ama kwa swala kuu la kutangaza Injili kama ambavyo Kristo aliamuru kwamba nendeni kwa mataifa mkawahubiri habari njema za Kristo. Nachoweza kuwashauri vijana wenzangu ama kuwatia moyo ni kwamba tumwamini Mungu na kwa Mungu tunapata yote. Kwa hiyo ule ujasiri wa kuamini kwamba Mungu aliyeko naye ama Mungu unayemwamini atakusaidia na kutuwezesha katika kila jambo tunalolifanya. Changamoto kubwa tunayokutana nayo sisi ya kwanza ni kukataliwa. Ndio changamoto kubwa ambayo kwa wakati mwingine huwa inatukatisha tamaa na kutuvunja moyo, lakini tunatiana moyo sisi kwa sisi kwamba tunazidi kusonga mbele. Changamoto ya kwanza ni kukataliwa ama hivyo wanatukataa wale tunaowafikia. Changamoto nyingine ni baada ya kumshawishi mtu na kusikia, anakusikiliza lakini hayuko tayari kubadilika. Kwa anakuambia tu kwamba asante, nimekusikiliza lakini siko tayari kufanya unachoniambia kwa wakati huu, labda wakati mwingine. Na ndio changamoto kubwa tunazokutana nazo na kukumbana nazo katika huduma hii ya uinjilishaji. Ninachoshauri jamii ni kwamba jamii nzima na wale wote wanaomwamini Mungu tusibezi sana ama tusidumu katika udini, wala tusimamie udini kwamba mimi tunasimamia dini yangu ama dini inakuongoza katika kuamini kitu fulani. Lakini cha msingi kama jamii tumwamini Mungu na tuhakikishe kwamba familia zetu ama jamii yetu tunaikuza katika maadili ya kimungu, ili kwamba jamii ama kizazi kinachotoka katika hiyo jamii ama jamii inayotoka hapo na kizazi chake viishi na kudumu katika Mungu. Askofu Bariki Kishimo, sisi kama timu ama mimi kwa niaba ya timu ama kwa niaba ya wenzangu, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kutushauri malazi na namna yote ile ambayo tusapoti. Tunashukuru sana na tunamuomba Mungu azidi kuinua huduma yako, karama yako na chochote kile alichokubariki hiyo zidi kumtumikia kwa uaminifu. Kwa majina yangu naitwa Julius, mwenyeji wa Arusha. Lakini tuko na kundi ambao lina watu 12 tumekuja hapa Kigamboni kwa ajili ya huduma ya Mungu. Tumesema tusikae Kilimanjaro lakini tuje tuwatembelee watu wa Kigamboni, na lengo letu kubwa la kuja huku Kigamboni kwa ajili ya kutangaza habari njema za Kristo. Na tumekuwa takribani na wiki 5 hapa Kigamboni tukifanya huduma na tumemwona Mungu akifanya mambo yake makuu. Lakini changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye huduma ni pamoja na wale watu wasioamini ambao wanampinga Kristo. Pale ambapo tunasoma katika maandiko tunakutana nayo sasa huku tukishuhudia na kutangaza habari njema. Tunakutana na wale watu wote ambao wanasema Yesu hayupo au Mungu hayupo, na wale wote wapinga Kristo. Kwa changamoto ipo. Kitu kimoja ambacho nitawatia moyo ni kwamba tusikate tamaa katika kutangaza Injili ya Bwana. Haijalishi tutakataliwa, haijalishi watapinga, lakini ukweli utabaki pale pale. Hata siku ya mwisho Yesu Kristo atakaporudi kutuchukua sisi walio wake ambao tumezidi kuitangaza Injili yake bila kukata tamaa, bila kusimama. Haijalishi tunakutana na changamoto gani, lakini sisi watoto ambao tumemjua Kristo, sisi watoto ambao ni mwili wa Kristo, ambao tumejua kweli, tunatakiwa kuitangaza hiyo kweli, kwa maana itatuweka huru. Naamini kabisa ujumbe huo utawajenga sana. Tuendelee tu kumwamini Mungu, tuendelee kumtangaza Mungu, tusikate tamaa kabisa. Kwa jina mimi naitwa Flora Joseph Katani. Nawashukuru kwa ujasiri mliokuwa nao. Kwa sababu ni ujasiri. Kwa sababu vijana wengi hawawezi kufanya hivi kama mnafanya. Unaelewa kama hicho? Yaani hawawezi tu. Wengi tunawaona wako mitaani, ila ni kitendo cha kusema kuwaombea dua na kuzidi kuwaombea kama familia yetu ili waweze kubadilika. Unaelewa? Sisi kama sisi tuweze kuwalea watoto wetu kwa misingi iliyokuwa bora ya kidini. Umeona, tuseme sio ya kidini, yaani kuna vitu vingi kuweza kulea mtoto wako mwenyewe. Na kila mtu ana ulaji wa mtoto wake. Umeona? Kwa hiyo nasema mimi kwa kikubwa nasema ni Mwenyezi Mungu amewapa kipaji na muendelee hivyo. Unaelewa? Msibadiliki, yaani hata baadaye msibadiliki. Kwa sababu kuna makosa
kuna makundi huko mnakutana na watu mjikuta nyinyi hapo mlipo watu watano, baadaye mkuja mkaachana au akaenda kubadilika ukaja kwao kwa mwenzio. Usi nilikuwa katika utangazaji wa mambo ya dini, kuasimisha watu yani wawe hivyo. Kuna mtu kushabadilika kawa hivi. Sasa wale jikuta watu wanataka mwenzako chini, wanamwambia bwana naongea hapa hayo mambo kwa shafega na akata, mimi naomba achana mimi. Kwa hiyo hata hivi msije mbele kwa hivyo